hata wale wa Kenya ambao walikuwa wametengeneza classrooms about 1,950 contractors countrywide ambaye pesa yao 2.5 billion ilikuwa imekwama kwama. Mheshimiwa Rais vile vile aliagisha hiyo pesa ikatolewa, na nafikiri from last week tumeanza kulipa wale contractors. Kama uchapata uweza kufika kwa County Director of Education ili pesa yako iweze kufika kwa mfuko uweza kufanyia kazi ambayo unataka.